Watazamaji popote mlipo, asante sana kwa kujiunga pamoja nasi katika stesheni hizi zetu za LTW TV Kenya. Tunawashukuru sana kwa kuchukua muda wenu ili kwamba mkajiunge pamoja nasi tukaweze kusemezana jioni ya leo. And remember our today's topic, as it is indicating, it is about let's talk, and we are going to be talking about something sensitive that maybe the society needs to discuss or to talk about. And therefore, I know that wherever you are, you're joining us in irrespective of what you're doing. We thank God because maybe you've honored the voice and you are joining us, that we shall be talking and discussing about waiting upon the Lord. Actually, the topic of our program today is waiting upon the Lord, because it is the only thing that all of us Christians know, that if we wait upon the Lord at the right time, he will answer and he will do us as he promised. Therefore, I just want, before I proceed, allow me to do this. Before I proceed, I would like to pray so that we continue. Allow me to pray. Then we shall be continuing. Today I'm here with my family, and we shall be doing this together with my family today. I have my wife in the house, and I have my daughter in the house. We shall be talking and singing together as we encourage one another. So allow me to pray, and then we shall proceed. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, thank you for this beautiful opportunity that God you've given unto us once again. That Father, we come, Father, before our viewers to discuss, to sing and worship together, to praise together with them, to exalt and magnify your mighty name. Dear God, we welcome your presence in this place, oh God. That Father, as we've entered here, Father, we pray that our viewers shall be blessed by the discussion that we have tonight, by the topic that
Father, we are put on the table, and Father, we are looking forward to be talking and interacting one-on-one with our viewers this wonderful night. I know that some of them, Father, they have just come and arrived from work, but Father, they have sacrificed so that God, they can join us, Father. I pray that, Father, may you bless them. Do not forget them, but remember them in whatever that God they are asking of you. And we shall say thank you, Father. This wonderful hour, God, we pray that, Father, this topic, Father, it shall bring change in changes, Father, in the life of our viewers. There are those, Father, who are just waiting to hear this so that God, it can do something new. We pray that, Father, let it transform their lives in the mighty name of Jesus Christ. That, Father, as we are starting, may we start with you from now to the end, and we shall say thank you because you are Lord. And so, Father, we shall be worshiping. We welcome your presence in the name of Jesus Christ. We do pray and believe. Amen. Thank you, Jesus. Asanteni sana watazamaji wetu popote mlipo. Nataka tu ningeomba kwamba ukae karibu na kama uko na simu yako ama kama unatazamia popote pale unatazamia, kaa karibu nayo kwa sababu tunataka kufanya ile kitu kinaitwa one on one interaction. Tunataka tu interact na wewe, utume ujumbe wako. My producer utanisaidia tu hiyo simu yangu nitakuwa naangalia wale wenye wanatuma ujumbe ili kwamba tufanye hivyo. Asante sana. Thank you so much. So ili kwamba tukue tuna interact pamoja, najua kwamba tuko pale live kwa platforms zetu. Napenda tu kuwakaribisha kwamba join us as we are going to be doing this together, sababu leo vile niliwaambia ni kwamba topic yetu is about waiting on the Lord or waiting upon the Lord, so that as we shall be doing this together, I know that many shall be blessed kwa sababu najua kwamba Mungu yuko pamoja nasi. All right, so ni pia unisaidie kufanya help me to invite more people please, so that we can have a good number here. My name's Pastor Sunday, or you can just call me Minister Sunday. And God will bless you. So allow me also to welcome my family, my wife and my daughter, so that they can introduce themselves. And then we shall continue from there. And I know that God will bless us. My producer, you can just take them in so that they can introduce themselves. Alafu itakuwa sawa. Karibuni sana. So we start with my beautiful wife over there. She can introduce herself. And then our daughter will be the last one to introduce herself. My producer, I hope you are doing it well, so that it's fine there. All right. Welcome, my beautiful wife. You can introduce yourself, and then we shall continue from there. Thank you. Thank you so much. Praise the living God. Amen. Praise the living God, our viewers. Amen. My name's Mrs. Pastor Sunday. Na ninawakaribisha jioni hii ya leo. Mjiunge nasi katika hii program yetu na mtabarikiwa sana. Amen. Amen. You can also bring in my daughter there, Cynthia, so that she can also be introducing herself. Then we shall proceed from there. She's also beautiful like her mom. Just say hi, your names, and then we shall be continuing from there. If are you born again? You can also be telling us. If you are born again, then we shall continue. Amen. Amen. Komajina naitwa Gift Cynthia, ama Cynthia Gift. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na pia karibuni kwa show yetu ya leo. Asante sana. All right, so my producer, you can now do what you know how to do best, because I trust in you. I trust you so much. So our viewers, wherever you are, you have seen them. I just have a few of them, my wife and my daughter, but I still have some children at home. I have three sons back there at home, and one daughter also back there. She's 1 year and some month now. So God has blessed me with God has blessed me with with five children, and I'm proud of it. All right, so my viewers, so we want to go direct to our program,
But today, let me be introducing the program. Wacha ni tumie Kiswahili. Our producer, Nona screen zetu zimekuwa blank. You can also be careful on that. Thank you so much. We are back. Good, we are back. Thank you. So, wacha ni introduce topic yetu ya leo. Ya kwamba kumungoja Bwana or waiting on the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I would like us to have a word with you on how or on how you should be doing. Ama chenye utakuwa unahitajika kuwa unafanya ukiongoja Bwana, ukiongoja Mungu. Ama ni nini hasa? Actually I have three headlines of the topic today. Allow me to open this for us so that we can know where we are going and where we are heading. Right? So, our today topic, ya kwanza, tutakuwa tuko na swali la kwanza, ambapo tutakuwa tunaongelea, na pia my wife pia ni mchungaji hapa, atakuwa pia natusaidia kuchambua, na mimi pia nitakuwa nasaidia kuchambua, my daughter atakuwa tu anasaidia kuimba pale, alafu pia na salamu pale itakuwa sawa. But kwa hii topic, pia labda pia atakuwa anatujibu ingine, maybe najua usimdharau mtoto, sio? Pia labda atakuwa anatuambia ingine, hii inafaa hivi. So, topic yetu vile nimekuambia ni kwamba waiting on God or waiting upon the Lord, ambapo maswali niko nayo kama haya. Swali la kwanza, nataka mtazamaji pia kuona tafakari, tutakapo kurudi pale, tukichambua utakuwa unanisaidia. Swali la kwanza ni kwamba, inasema namna gani? Ni jambo gani unahitaji kukua unafanya ukimwongojea Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni jambo gani unahitaji kuwa unafanya ukimwongojea Bwana? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ni hivi, ya kwamba je, mbona watu wengi wanakufa wakiwa maskini ili hali ni Wakristo? Hilo ni swali la pili. Alafu swali la tatu ni je, Mungu anaweza Mungu anaweza kukubariki ikiwa wewe ni Mkristo nusu na mudunia moja nusu. I mean, let me repeat. Je, Mungu anaweza kubariki ikiwa wewe ni Mkristo nusu na mudunia nusu? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Biblia kuna mali nasema tusiwe baridi na tusikue moto. Ya kwamba tuchague upande mmoja. Sasa swali langu, is it possible for God to bless you wakati wewe ni baridi na moto? Tutakuwa tunajua. We have Pastor Millicent and we have a beautiful daughter and me here today. We shall be hearing that. But before we go there, allow us to worship God first so that we welcome the presence of God. And then from there, we shall be going there. So my producer, you can do that thing. Make sure that you take now all of us so that utumulike sisi wote. Sasa watazamaji watuone huko nje vile tunamulikwa huku ili tuweze kushare na wao pale. Asante sana. All right. So tunataka tuende kumuabudu Bwana Yesu, maana yeye ni muaminifu na tunapomuabudu anafurahia ibada zetu ama maabudu yetu. Kwa hivyo popote ulipo pia jiunge tu nami tunapoenda kumuabudu. Oh. Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema hilo jina lako. Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema hilo jina lako. Umeinuliwa, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema hilo jina lako. Umetamalaki, umetamala, hakuna Mungu kama wewe.
nasema ilo jina lako umetamalaki umetamalaki hakuna Mungu kama we Hakuna Mungu kama wewe.
nitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sana zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Somebody miss it up. Oh, you know, me fan on your yacht. Sit up, Jesus.
mamlaka, heshima na mamlaka zipoke. Takatifu, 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 nakuita takatifu. Oh Yesu, wewe takatifu. Mwambie tu Bwana wewe ni mtakatifu jioni ya leo. Hakuna mtakatifu aliye kama wewe, Simba wa Yuda Bwana. Wewe ni mtakatifu zaidi ya watakatifu wote Bwana. Wewe ni mkuu zaidi ya wakuu wote Bwana. Ndio maana tunakuabudu mahali hapa Bwana tukisema kwamba ni wewe mtakatifu. Hakuna aliye kama na wewe, Simba wa Yuda. Wewe unasaidi kuabudiwa na kando yako Bwana hatujaona mwingine. Jina lako liinuliwe, jina lako liheshimike, jina lako lipewe sifa na utukufu Bwana. Maana mamlaka ni yako Bwana. Hakika wewe pekee Bwana ni wewe unatosha kuinuliwa Bwana. Ndio maana usiku wa leo tuko mahali hapa ili kwamba tukaliwe jina lako na kusema jinsi ulivyo mkuu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema. Hakuna mfano wako Bwana majeshi. Baba tunakupenda maana ulitupenda mwanzo, kabla hata hujatuweka tumboni mwa mama zetu Bwana ulitujua majina yetu Bwana. Na ndiposa ilikupendeza ya kwamba ukatulete humu duniani Baba tukakuabudu. Tunasema ukainuliwe ukapewe sifa maana wewe ni mwema. Jioni ya leo Bwana tunaitisha utukufu wako Bwana ukashuke mahali hapa ili kwamba tukaone uwepo wako Bwana, tukaweze kutana na mkono wako wa kuume ukifanya jambo jipya katika maisha yetu, katika maisha ya watazamaji wetu Bwana. Maana tunakupenda Mfalme wa Falme, hata kama Mungu wetu tunaweza kuwa tuko katika hali gani, Baba upendo wetu haupimiki kwako. Maana tukikumbuka kwamba ulimtoa mwanao Yesu akafa msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yetu, sisi ambao hatukuwa tunastahili, sisi ambao hatukuwa tunafaa Bwana, ulitupenda Bwana ukatufanya kuwa jinsi tulivyo Bwana, ukatukomboa kwa mkono wako wa kuume Bwana, mkono wako wa dhamana Bwana, ukatufanya kuwa jinsi tulivyo. Tunasema wewe ni mtakatifu jioni ya leo, maana Bwana tunapokuongoja Bwana tunajua kwamba utatenda jambo jipya katika maisha yetu Bwana, na tutakuona na hatimaye tutasema kweli huu ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Baba ni nani aliye kama wewe? Jina lako libarikiwe Bwana, jina lako liinuliwe Yesu, jina lako lipewe sifa na heshima Mfalme Amani. Wewe ni tegemeo la maisha yetu Bwana. Tazama jioni ya leo Mfalme Amani, tunakuita ukashuke na kutembelea kila mmoja anayehisi kuwa anavunjika moyo jioni ya leo akikuongoja Bwana. Baba ukamtembelee, usimwache Mfalme Amani, ukamkumbuke katika jina la Yesu. Tazama kuna watu wamekuongoja kwa muda mrefu Bwana, wamefika kiwango hata wanaenda kutafuta kwa waganga na wachawi na wafumu wa dunia ili kwamba wakaweze kuona majibu yao. Baba jioni ya leo ukawajibu, maana tunajua majibu ya haki na kweli yanatoka tu kwako Mfalme. Baba shuko katutembele kwa njia ya kipekee, maana wewe ni Mfalme tunayekutegemea. Tazama mtazamaji wetu anapotazama popote alipo, Baba ukamkumbuke Yesu, maana wewe ni mwalimu wetu. Wewe unapokuja kila hali inabadilika, inayoonekana kuwa ngumu ya kuchekelewa na kufinyangwa Bwana. Baba yangu ya watu kusema wewe uongo Bwana na kusimangwa, Baba unabadilisha na kuifanya jipya ya Bwana. Ndio maana tunakuita jioni ya leo ukashuke na kujidhihirisha, maana wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe. Baba tunakutegemea, tunakutegemea Yesu, onekana maana wewe ni mwaminifu. Baba tunakupenda maana ulitupenda mwanzo. Tenda jambo jipya jioni ya leo ya kwamba tutasema kweli huyu ni Mungu. Tazama yule ambaye ni tasa, amekuomba kwa miaka mingi akaweze kusikia tu sauti ya mtoto katika miguu yake Bwana. Baba jioni ya leo tunaomba ya kwamba ukamkumbuke yule ambaye hana kazi, Baba anatamani sana kuwa na kazi. Oh Yesu, ukamkumbuke Bwana mabwana, ukampe kazi Bwana. Tazama yule ameanza huduma lakini imeanguka, Baba mkumbuke jioni ya leo katika jina la Yesu. Kuna yule pale amekosa kodi ya nyumba, ajui atafanya nini Bwana. Jioni ya leo fungua milango Bwana,
kufungua unexpected doors Bwana ili kwamba wakakuone wakaseme ni wewe na tutasema ni asante Bwana kwenye haya maeneo Bwana hizi studio zetu onekana Bwana tena jambo jipya katika jina la Yesu Kristo timiza mahitaji ya kila mmoja wetu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo maana wewe ni mtakatifu na hakuna kama wewe tunakupenda Bwana maana unastahili Yesu hakuna kama wewe Bwana Elohi, Adonai, Shammah, Shammah, Elohi, Adonai, Shammah, Shammah, Elohi. Shama, Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, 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 Shama. Elohim, wewe ni Shama. Hakuna kama wewe Shama. Baba tunakupenda. Tunaliabudu jina lako, maana wewe ni Shama. Hakuna mwingine kama wewe. Maombi yetu najua kwamba yamefika kwako Bwana na umetenda jambo jipya katika maisha ya kila mmoja ambaye amekuwa anakutegemea na kukuongojea Bwana. Na pia watazamaji wetu na hata hapa ndani katika stesheni wale ambao wanakutegemea, maana wewe ni mwaminifu. Tazama Bwana tunapoingia kwa topic yetu kwa muda mfupi tunaomba uwepo wako ukenende pamoja nasi na nguvu zako Bwana zikaenende pamoja nasi Bwana achilia tu kibali chako Bwana ya kwamba tukaweze kukuelewa Bwana na tutasema ni asante mfalme wa falme asante maana na sahili Yesu maana nda kutenda jina lako litukuzwe jina lako linuliwe maana sahili kwa jina safi la Yesu Mwokozi tumeomba na atakuamini. Amen. Kila mmoja aseme amen. Amen. Mungu wetu yuko mahali hapa jioni ya leo na tunataka tumshukuru kwamba ametuwezesha tukafika umbali huu. Nikiangalia pia pale kwa mtandao naona kuna watu wametufuata, kuna watu wametufuata na ni vizuri sana. Asanteni sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na pia kuweza kututia moyo na pia kuhakikisha kwamba una share out you can share out our live so that we can reach many people. So leo tunaenda kwa topic yetu ambayo ni kichwa cha siku ya leo ya kwamba waiting on the Lord or waiting upon the Lord. So nataka ujiunge pamoja nami popote ulipo. Naona kuna watu wengi, kuna watu wengi hapo. Naona kuna huyu anaitwa Duke Auta Anyakundi anasema wow, good vocal, more grace. Asante sana Duke Auta Anyakundi. God bless you so much for being there. Kuna mwingine pia ameuliza swali though hilo sitalisoma hapa atatupata pale inbox ama kwa namba yetu ile anaona hapo kwa screen. Alafu tutakuwa tuna nini so tutakuwa tuna semezana pale. All right, so tunaenda kwa topic yetu ya siku.
Mrs. Pastor Sunday, praise the living God. How are you doing, my dear wife? You know, umeshinda kwa kazi the whole day, and umerudi jioni, na ukirudi jioni pale nyumbani, tukakuambia tunenda direct, wapi, live, na au kuchelewa, umekuja na ukaungana pamoja nasi. Mimi pia nimeshinda pale kwa kazi zangu pale za studio na business zangu za kawaida ambapo nimemaliza. Tukakuja hapa maana tumealikwa na our host ambapo yeye yuko behind the scene right now. Ili kwamba tukaweze kudiscuss about waiting on the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So I want you, I don't know if your microphone is on. Kama iko on, nataka utufungulie huo mjadala. Yes. Kwa sababu ni kuna swali ambalo nimeuliza pale. Pia mtazamaji, unaezaenda tu hapo kwa hiyo LTWTV hapo online na unaezaweka hapo maoni yako. Ya kwamba swali la kwanza lilikuwa ni kwamba mtu anahitajika kufanya nini wakati angali anasubiria baraka zile aliomba atendewe na Mwenyezi Mungu. Mtu anahitajika kuwa akue anafanya nini? Mami, karibu sana mchungaji. I think my producer utamchukua hapo, utamlete karibu anapojibu, aonekane pia ili watu wampate director. Itakuwa vizuri. So you can just continue, then we shall be hearing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Wacha nishukuru Mungu kwa ajili ya masaa haya, na namuomba Mwenyezi Mungu akanipe neema ya kuweza kuzungumzia hilo jambo ambalo mtumishi amesema, waiting upon the Lord. Amen. Amen. Na kama umeuliza swali, mtu anafaa kufanya nini akiwa bado amemungojea Yesu. Amen. What I know, kumungojea Yesu ama kusubiri ama ama kumsubiria Yesu. I think what you are supposed to do ni kuomba. Kwa sababu kumungojea Mungu, kuna process fulani ambayo Mungu anafanya kwa maisha yako. Ndiyo. Na unahitajika na wewe bado ukue, yani niseme ulikuwa kwa hiyo uko katika njia ya kuwa processed, ama niseme unaprosesiwa. So what you are supposed to do is just pray. Ni kuomba tu, kwa sababu nothing else, ni kuomba. Kaa katika maombi na kaa katika utakatifu na kulinda imani. Amen. Kulinda imani, kukaa katika utakatifu na kuomba. Amen. Yeah. Okay, kukaa katika utakatifu, kukaa katika maombi. Inaweza kuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu kuna maybe hili jambo limekufinya sana, unalitaka kwa haraka, ama okay, for example umekuwa ukingojea ndoa na unaona unaelekea 40s bado hujafaulu, na unaweza kuwa unasema na nimeomba sana na bado ninaona sijafikia, ninaona miaka zinaisha, unaanza kukua na mashaka. Okay, mimi chenye ninaweza tu kukuambia ni kwamba ngojea majibu ya Mungu. Just wait upon the Lord. Usififia katika kiimani. Na usishuku Mungu, acha nitumie hilo jambo, kumshuku Mungu. Kwa sababu, Mungu once ameahidi kitu, Mungu huwa anatenda. Na jambo moja mimi nilijifunza ni kwamba, Mungu huwa anatenda kwa wakati wake. Atatenda kwa haraka ama kwa wepesi. Biblia nasema ya kwamba, Mungu haji haraka, Mungu hachelewi na wala hakawi. Amen. I hope nimeitengeneza. So, what you are supposed to do is that, japokuwa unaona ya kwamba unafikia nini point ya kukata tamaa, unasema ya kwamba masiku zimeenda sana, ili jambo nimekuwa nikiliombea sana, ama unataka Yesu, usubiria huyu Yesu akuje, lakini haujui utamungojea yani hujui utamungoja kivipi. What you're supposed to do is that, wewe omba, tutulia. Kuomba. Omba. You mean the main key that a Mkristo anahitaji kufanya in the process of waiting of whatever that he or she asks, yes, ni kuomba. Kuomba na kulinda imani, na
to have faith. To have faith. Yeah. Naona pia pale Brian Kiplagat Rotich anasema wow, Mungu awabariki sana popote. I think alikuwa anasema popote mlipo. Amen. Anasema popote pale. Asante sana Brian Kiplagat na wale pia wanaendelea kujiunga nasi. Just continue joining us. Continue joining us. We need your viewers on this. Pia tunataka kuangalia katika Biblia. Yeah. Tuone ya kwamba Biblia pia inatuambia tufanye nini. Kwa sababu katika ile njia pia ile process ya kuongoja, yes, kumbuka pia kuna majaribu ambayo inakuja. Na tumepata kwamba kuna watu wengi waliongoja mpaka wakafika mali waka give up. Yeah. As we are speaking right now, wengine hata ukiambia siku ya leo tuende kanisani, watakuambia hakuna kitu napata pale kanisani. Yeah. Unaona? In this, unajua sasa, nataka tujue, mtu kama huyo, alifail wapi, kwa sababu aliyomuongoja Bwana mpaka akaona ni kama Mungu atenda. Mimi vile najua mimi na wewe, Mungu wetu hakosi kutenda, akiahidi kwamba atatenda. Atatenda. Lazima atatenda, si ndio? Yeah. Lakini kuna wale watu waliongoja yeah. in the process of waiting akaona kwamba amuongoja muda mrefu but is not working out. Yes. Mpaka aka give up, akaenda akakaa hivyo. Ndio unapata pale swali letu la pili ni kwamba kwa nini mtu anakufa masikini na ni Mkristo ndani ya Yesu ameongoja baraka mpaka amekufa maskini bila kubarikiwa. So think, kabla tufike pale. Yeah. Nataka tujue hapa. Ni nini ambacho kinapea huyu mtu mwenye ameongoja mpaka akafika mali aka give up? Akatoka kwa wokovu. Ni nini aliendea wapi Murama? Ama ni wapi alikosea? I think yes. Huyu mtu alifika mahali akachoka. Na ninaweza sema ni kukosa uvumilivu. Kwa sababu ukiona hata kuna msemo unasema mvumilivu hula mbivu. Lakini wakati unapovumilia na ufike mahali uchoke. Okay, wewe kwa kiwewe wewe utaona umengoja sana. Lakini Mungu anaona bado. Yes. Mungu anaona bado kuna steps bado hujafanya. Maybe kuna venye hukuzingatia vizuri mambo kadha wa kadha. Na maybe imani yako ilikuwa hafifu. Diposa majibu yako yakachelewa. Yes. Kwa sababu kuna mtu unaweza omba maombi yako yajibiwe after 5 years, after 10 years. So inategemea na wewe vinyo umejiweka na Mungu wako. Aya, inategemea na imani. Na imani pia? Yeah. Yaani imani sababu, pia isishuke. For example, naweza wapea mfano na mimi. Mimi nilitamani harusi. Ulitamani wedding. Na nilitamani niolewe na harusi. Kabisa na upate mchungaji na ukakuwa mchungaji. Lakini Amen. Amen. Eh. Lakini kuna process Mungu alinipitisha ndani. Ndio. Mimi kivyangu nilitaka niolewe na harusi. Aha. Lakini nilikuja kufanya harusi after 10 good years. After miaka 10. Wow. Lakini hiyo harusi ilifanyika kwa sababu nilivumilia na nikangojea Mungu na sikukata tamaa. Aha. Hiyo kitu ilikuwa ndani yangu ya kwamba lazima nitafanya hivi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na before then I prayed for a good husband na nikaomba Mungu anipe bwana ameokoka na kuwe mwimbaji. Amen. Amen. By then nilikuwa shule lakini nilikuwa nasema mimi Mungu wakati wangu kuolewa ukifika mimi ninataka unibariki na Bwana yani mkoka. Uko shule lakini katika hali ya kusoma ukiongoja, yes, unaendelea kuomba Mungu akupe kitu fulani chenye unataka. Yes. Hallelujah. The point is to pray. Thank you. Continue. Lakini hizo vitu nilikuwa naomba kivyangu, nilikuwa najiambia kivyangu, sikujua nika agano ninaweka na Mungu. Amen. Amen. Na imagine si kukata tamaa na si kuona ugumu wote wa kungojea. Aha. Licha ya kukua kulikuweko na wengi walipita kwa njia. Lakini mimi nilisimama na Mungu nikamwambia mimi Mungu nilikuomba kitu fulani. Amen. Amen. Na imagine mimi Mungu alinibariki na akanipea chenye nilikuwa nataka. So if I get your point, yes, ya kwamba katika swali letu la siku ya kwamba ni nini unahitajika kufanya wakati unamuongoja Mungu. Na tukakuja tukauliza kwamba ni kwa nini kuna watu wengi waliongoja mpaka wakachoka, waka give up, wakatoka kwa wokovu. Hebu tuangalie pia Biblia kwa sababu tutaki pia tutoke nje ya Biblia. Nataka popote ulipofungua na mimi katika kitabu cha Luke chapter 2 verse 36 pale kuendelea kidogo mpaka 38. Biblia inazungumzia huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Ana. Yes.
The Bible says, and there was a prophetess, Anna, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was of a great age, having lived with her husband 7 years from her virginity. Yes. And as a widow, till she was 84, she did not depart from the temple. I need you, nataka to quote pale. She did not depart from the temple, worshipping with fasting and prayer night and day. Sasa, ikakuja pale 33 kisema, and coming up at the very hour, she gave thanks. In quote, ya kwamba, yu mstari na manisha kwamba, chenya alikuwa naombea, yes, alipata. Sasa, Biblia inasema pale kwamba, mtumishi wa Mungu Ana, in the process of waiting for hizo miaka zote, alikuwa anaomba. Alikuwa anafunga, alikuwa anashinda kanisani, alikuwa anaabudu Bwana usiku na mchana. Baka kuna mali pale nitakusomea pale ya kwamba paka Eli akakuja akaona, unajua mtu amelia, ameongoja, amelia mpaka saa zingine ameomba mpaka maombi imeisha, inabaki akikaa anafanya ama maneno itoke. Paka mtumishi wa Mungu siku moja alipoketi amemuona akamuuliza, Ana, umekunywa pombe ama umelewa? Bwana akamwambia fara ni kuomba. Lakini amewachoka mpaka ile sauti sasa ya kutoka ameomba imeisha. So the simple way ni kwamba what we need to do as Christians, we should not give up. Yeah. Sindio? We should continue waiting on the Lord. And while we wait upon God, yeah, we should always worship Him. Yeah. We should always pray and fast, yeah, without ceasing. Yeah. Unajua makosa mali natokeanga ni wapi? Huyu mtu mwenye amekuja ku give up, ni kwamba alienda kanisani, anaona natoa sadaka, natoa fungu la kumi, nafagia church, lakini miaka mbili, miaka tatu, kwanza saizi watu wengi wana give up na miaka mbili. Hata mwezi. Yeah. Sasa, ana give up, unaona kuna msemo anasema unaweza kuwa una give up kumbe baraka zako ndio ziko hapa, na unakatia hapo tamaa. Unapokatia hapo tamaa, unajua uko umetoka tena unarudingi mara tano. Bali mahali unakatia tamaa ni just a minute. Yes. So ni kumaanisha in short ya kwamba when you are praying for something, you should not get tired. Yeah. You should not give up at any point. Yeah. Uendelee. Mimi unajua mimi kama mimi, by the way, mimi kwa wakati naomba huwa naomba maombi hivi ya kwamba, Mungu nahitaji unitendee hili jambo. Alafu nasema, na hata kama hutanitendea, wewe bado ni Mungu. Yes. Na pia kuna jambo lingine hapa. Ndio. Ya unakuta mtu anaomba. Ehe. Umeomba vizuri sana. Yes. Lakini baada tu ya maombi, ehe, usharudi ndani ya mawazo, unaanza ku, yani umeshika stress. Aha. Unaona hili jambo limenishika sana, unaanza kusema itaweza kweli? Hilo pia linachangia maombi kutokujibiwa kwa haraka. Unapomaliza maombi, yes, jifanye kusahau. Uh-huh. Mwachie Mungu akushughulikie. Uh-huh. Lakini ukiomba na urudi kuanza kuwaza ndani, my friend, utangoja. Unaanza kujiuliza kama itawezekana kweli. Yeah. Hiyo unazidi unaendelea kumpatia shetani nafasi, ehe, ya kutawala, kwa sababu yeye anafurahi, anacheka, amekuweza. Wewe umeomba. Yes. Tena unarudi nyuma. Umeomba. Tulikuwa tunaambiwa unalamba matapishi. Matapiko. So ni unaomba, yes, na unaachia Mungu. Usisaidie Mungu. Mwachie Mungu. Manake Mungu hahitaji usaidizi. No. Sasa tuseme kwa mfano sasa, jambo ni kwamba kuna mtu, unajua sijui kama watu usoma Biblia, kwa sababu hii mambo yote yenye inatendeka in real life yenye tunaishi saizi, yote iko indicated pale kwa Biblia. Na utapata hata watumishi wengi wa Mungu, yeah, walipitia the same process. Yes. But what they did, they kept on praying until it happened. Yeah. Sasa, the problem ni kwamba, right now, we are going, ile kitu shida iko ni kwamba Wakristo tunaenda kwa kanisa na matarajio fulani. Yeah. Atuendi kwamba tunampenda Mungu. Unaona? Yes. Wakristo wengi, they are not going there because they love God. They are going because they need something. Yes. Mwingine anaenda pale kwa sababu ni mgonjwa kabisa. Yani ameenda kwa madaktari, amepoteza pesa, ameenda kwa waganga, lakini hajapata msaada. Yeah. Sasa anajua kwamba kuna place moja nikikimbilia pale nitapata uponyaji. Yeah. Na akipata uponyaji hivi, anatoka. Unaona? Sasa
I think hii ndio kitu inakuja kuharibia watu. Yeah. Ya kwamba unapata mtu sasa kama huyo, ebu tuambie, hizi baraka vile alizipata pale kanisani, anahitaji azitunzie wapi? Manake, ikiwa atatoroka pale alipatia baraka, kumbuka kwa, wakienda hata kwa mganga wanatoa pesa mingi zaidi. Yes. Wakienda hospitalini wanatoa pesa zaidi. Lakini unapata daktari anamwambia wewe umebakia miezi mbili tukuzike. Lakini akuja kanisani anaambiwa hakuna lisilowezekana. Tunaamrisha katika jina la Yesu pona. Yes. Na anapona. Amen. Kwa watu kama hao nimewaona. Ndio. Wengi sana nimeshuhudia. Eh. Wanakuja kanisani kwa sababu ya shida. Lakini immediately tu huu mtu amebarikiwa. Anatoweka kanisani. Unaona hata fungu la 10 anaanza kukata kata kuleta. Anaanza kupunguza kukuja Sunday church na kuja hii wengine hakuji. Na wacha ni kuambie. Ndio. Mungu si mwanadamu kwa sababu angekuwa ni mwanadamu huenda maybe hangekubariki. Lakini kwa sababu ni Mungu. Anakupea pasipo kufikiria. Lakini unapoondoka kanisani uende. Hapo mahali ambapo umepata huo muujiza. Hizo baraka by the way huwa zinaisha. Na zinapoisha, unakuta huyu mtu anaogopa kurudi kanisani. Inabidi anze kujishughulisha na mambo mengine ambayo hayako hayahusiani na kimungu. Kwa sababu anashindwa ataanzia wapi. Haya, na kuna wengine wao wanabarikiwa wanaenda zikiisha wanarudi. Bila hata aibu wanarudi tu kanisani. Tena kusanya zingine. Tena wanaanza tena huyo mtu atarudi. But unajua baraka kama hizo huwa zisaidii mtu. Yes. Unajua hivyo? Kwa sababu mimi auwezi kuwa unaweza kuja kwangu nikupe pesa, si ndio? Yeah. Na useme utanifanyia kazi fulani. Yeah. Alafu nikishakupa hiyo pesa haunifanyii hiyo kazi. Yeah. Unafikia na baking na nzuri. Lakini mtumishi Mungu ni Mungu. Kwa sababu Mungu kwa mfano. Yes. Tunachukulia kwa mfano Mungu hivyo wewe unachukulia yeye haoni hivyo. Mungu yeye anaangalia imani ya mtu. Kwa sababu hujapata point yangu. Nimeipata. Point yangu ni kwamba huyu mtu amekuja anataka kunifanyia kazi nimlipe. Yeah. Si ndio? Mimi nikamlipa pesa mbele. Lakini huyo mtu hakunifanyia kazi akatoroka. Mimi nitabaki nikifanya nini? Utasikia uchungu. Nitasikia uchungu, nitalalamika hata ikiwezekana nitamwekea polisi wamtafute. Si ndio? Sasa tuchukulie mfano. Kama mwanadamu anaweza feel hivyo, najua Mungu hawezi feel hivyo. Yeah. Lakini je, unafikiria zile baraka zitasustain katika maisha ya mtu kama huyo? That is the question. Okay. Yes. Baraka kama hizo zinaweza kosa kudumu kwa sababu huenda hata Mungu alikusudia kukubariki zaidi. Lakini tu wakati alikuonjesha kadogo wewe ukakimbia. Kwa hivyo Mungu huwa anawacha kwanza yani wote sisi wote tunasema utapewa transport ya kukurudisha. Mungu huwa anawacha kwanza uione venye umejibeba hivyo usikie zikiisha. Uone ni nani tena utaitisha. Ni nani mwingine? Yeah. Alright. So ni kumaanisha kwamba jambo ambapo ni our main topic ni kwamba ni nini tunahitaji kufanya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Daniel chapter 3 and verse 12. Biblia inasema hapa hivi. There are certain Jews whom you have appointed over the affairs of the province of Babylon. Shadrach, Meshach, and Abednego, this man, King, Goja Kwanza. Alright, kuna point yangu pale. Ambapo Nebukadnezar aliambia Shadrach, Meshach, na Abednego, ya kwamba wakabudu, wakainamie miungu yake ya sanamu. Na point yangu inakuja hivi. Then Nebuchadnezzar in furious rage commanded that Shadrach, Meshach and Abednego be brought. Then they brought these men before the king. Nebuchadnezzar said to them, "Is it true, O Shadrach, Meshach and Abednego, that you do not serve my gods or worship the golden image which I have made?" Ukisoma pale chini inaendelea kusema ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakuweza kuinamia miungu ya huyu mfalme Nebukadnezar. Yeah.
My point is, in the process of waiting, there is also temptations. In the process of waiting, utapata kwamba majaribu yanakuja, kujaribu kukutaka kukutoa wewe katika wokovu. Majaribu ya kwanza ni kama hii. Labda umekuwa unaombea producer za chunga huyo mtu wa lighting analialia stand anatingiza sana stand inaweza kuwa kosa kwa stable, so make sure kwamba akaribia hapo unajua jamaa in kama okay, be careful with that our lighting guy, we are good. So ya kwamba majaribu kama haya, mtu labda umekuwa unaomba Mungu akusaidia kufungulia njia ya kazi ama ya pesa. Lakini sasa kwa huo muda ambao umekuwa ukiomba, wewe mwenyewe umejiona na kujijazia kwamba Mungu amekawia. So inafika to the point shetani atatuma mtu. Kama wewe ni mwanaume, utapata shetani anakutumia demon ambaye inakuja kwa njia ya kike. Alafu inakuambia I'm going to give you a lot of money. There is one thing that I just want you to do for me. This kuna zile vitu wanasemanga kama hii, alafu nitakupea pesa. Sasa wewe unaenda pale ukisema ah nimebahatika, wacha wokovu ifanye nini? Ikae. Wacha niende niangukie hizo pesa. Ukifikiria umeangukia zile pesa, kumbe wewe ndio umefanya nini? Umeangukiwa. Nimeona vijana wengi sana wamepitia katika hii hali, wakajiua kwa sababu walijipata wamejiingiza kwa miungu bila kujua. Unaona? In this process ya kwamba mtu what can you tell these people? Okay. Asua sana niseme kwa mtu kama umeokoka. Yes. Huwa tunaambiwa always be spiritual alert. Kwa sababu majaribu yapo. Ndio. Lakini tuinue aerial zetu juu kwa sababu kuna ile itakuja jinsi mtumishi amesema ya kukuangusha. Yes. Lakini be always spiritual alert. Kwa sababu huwa tunaambiwa majaribu yapo. Lakini hayapo kutuangusha. Yapo kutuimarisha. Kwa hivyo tukue spiritual alert. Ujue nikipita hii njia nitamkosea Mungu wangu. Ndio. Nikipita hii njia nitamfurahisha Mungu wangu. So wewe be spiritual alert. Kwa sababu unapokuwa hivyo, Mungu na yeye hata kuacha, atakutumia malaika azini roho wa kukuongoza, wa kukuonya unapoenda kufanya kitu mbaya, utasikia, utafeel, utasense. Hii kitu si mzuri. Na hii kitu nikiifanya hivi nitakosea Mungu wangu. Kwa hivyo tukue always spiritual alert. So ni kumaanisha kwamba katika kuongoja wakati majaribu inakuja, tunafaa kujua kwamba we should be alert so that tusipatikane kwa ya majaribu. Kwa sababu nimepata wengi hata wanakuja, especially unapata kama mtu ni mwimbaji, msanii, anakuja anaambiwa umekuwa umeimba miaka mingi lakini hatujaona kifaulu. Tunataka tukusaidie ufanikiwe mara moja, uhit nyimbo zako zihit. Na ndio unapata kuna watu wengi hata wakiimba nyimbo zao unahisi ni kama hakuna utukufu ndani. Je, unafikiria ni kama ni mambo kama hayo ndio nakuanga imetendeka, ama what do you think that inaweza kuwa inafanyika? Unapata kama mtu ameimba wimbo za gospel. But wewe ukiangalia when you're in spirit, unapata unaona kwamba hiyo ni entertainment tu. There is no any anointing, hakuna, yani hakuna uwepo kwa ile wimbo. Is it possible ya kwamba mtu kama huyu pia alikata shortcut wakati aliona? Unajua kuna wengi wanasema ati ai kwa Mungu naongoja sana. Okay, huenda huyu mtu, kuna wale waimbaji wanaimba just for entertainment. Yes. Kuna wale wanaimba just ni kazi. Na kuna wale wanafanyia Mungu kazi. Yes. So ukikuta nyimbo kama hizo, huenda huyu mtu sitaki kujudge, lakini huenda yeye aliimba huu wimbo kwa sababu tu ya entertainment. Ama kuna watu wengi huwa wanaimba kwa sababu wanajua kuimba. Kuna watu wengi wanajua kuimba kwa sababu anaweza tunga wimbo aimbe. Amen. So unakuta huu wimbo yeye ameimba ku entertain watu. Ameimba yes msikie yeye anajua kuimba. Yes. Lakini utakuta kuna mtu ambaye aliimba huu wimbo kwa sababu ya si biashara, mimi sitaki niimbe juu nataka kuhit. Mimi sitaki niimbe huu wimbo ndio nikuwe famous. Mimi naimba huu wimbo kwa sababu nina, yani kuna mtu anapewa niseme ni message. Unaweza pata huu wimbo katika ndoto, usikie tu huu wimbo, unataka tu uimbe. Wakati unapotoa huu wimbo, utasikia unaguza mioyo za watu. Lakini
unapoimba wimbo kwa sababu unajua kuimba ama kwa sababu ya kuentertain watu unataka kukua famous, utajikuta unaimba kuguza tu mioyo za okay, huguzi mioyo, unaimba tu wimbo watu wanasikia tu kwa masikio ya nje na wanaona Yesu kwa picha, lakini huo wimbo hauguzi mtu moyo. Ni kwa sababu umeimba wimbo unataka kuwa famous. Aha. Yeah. All right. So the topic tonight ni kwamba tunahitaji kuongoja Mungu wakati wa Mungu. Yeah. Wakati wa Mungu, kwa mfano kama mimi, kuna mambo kadhaa nimekuwa nikiombea for a very long time ya kwamba I need God to do them for me. Na nimepata majaribu mengi along the way ya kujaribu kuniconvert ya kwamba neza pata whatever I need kwa haraka kupitia shortcut fulani. Yeah. Unaona? Lakini mimi kuna kitu kimoja as a minister of gospel music, kuna kitu kimoja nilisema in my life. I want to worship God who created me. Na nikasema hata nikuwe famous ama nisikuwe famous, it doesn't matter. Hata nilipwe na hizi apps zote zenye za content creators hizo zote, nilipwe nisilipwe, it doesn't matter. What I need is to release my song so that they can bless somebody outside there. I need to sing these songs ama whatever that I'm ministering through so that the world inaweza jua Mungu yupo. Yeah. Unaona? Sa, utapata kwamba mentality yangu ni tofauti ninapofanya nini nyimbo. Labda kuna mtu anatarajia nitunge wimbo ya kuexcite. Yeah. Kuna mtu anatarajia nitunge wimbo yenye akisikia tu itamexcite mara moja. Lakini kama kuna wale watu wako urohoni ama wale watu wanajua Mungu ni kusema nini, akisikia nyimbo kama I'm not sigipe credit, yeah, lakini akisikia hizo nyimbo akiwa urohoni ataelewa. Yeah. Kwa sababu my songs are not for entertainment. Yes. Na utapata kwamba vitu vyangu vingi nimekuja kwanza kuvipata baadaye, baada ya kuongoja kwa muda mrefu. Yes. Na mimi jambo moja najua ni kwamba wakati umeongojea Mwenyezi Mungu, wakati hizo baraka ataziachilia zikuje, yeah, hazitatoka kamwe. Hata mtu aende kwa mganga ainue miguu juu, kichwa ikae chini afulamewa, afanye whatever they do, hizo baraka haziwezi toka. True. Kwa sababu umeongojea Mungu kwa maombi, umevumilia, hata vita umepigwa, umejaribu kukonvinsiwa kuja twende hii shortcut ndio upate, lakini wewe ukasema no, I have to wait on him who said that he will do what? He will bless me. Yeah. Do you think that ikiwa kuna watu wanaweza kuwa na roho kama hiyo, hii gospel yetu ya Kenya saizi inezaenda wapi? Don't you think that yata inaweza kuwa nchi yetu kwa mambo mengine machache kama yanayofanyika? Very true. Uh-huh. So what can you tell even these gospel ministers? Kwa sababu utapata mwingine alianza, lakini kile kitu alikuwa anatarajia kati ya kianza hakupata. What can you encourage them or advise them? Okay. Kwa waimbaji ambao waliingia katika ulingo wa gospel, ndio, na matarajio fulani, mimi ninaweza sema ya kwamba hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akakufanyia kabisa. Ah, na kama Mungu alikusudia utakuwa famous, utakuwa, no matter itachukua muda mgani. Yes. Haijalishi utamaliza miaka mingapi katika hii industry ya gospel. Kwa sababu Mungu, vile nilianza nikisema, for example, kama kampuni ndio itengeneze kitu, lazima inakuanga ina prosesi wangu. Ndiyo. So unakuanga uko katika hiyo hali ya kuprosesiwa. Amen. Amen. Kuna wakati niseme, kuna mama assembly wetu alitufundisha akisema ya kwamba unapikwa, bado uko jikoni. Ndiyo. Kwa hivyo usikate tamaa ati umekaa kwa hii industry miaka mingi sana, lakini uko chini, huyo fulani amekuja akanipita, huyu mwingine alikuja juzi amenipita, mimi bado niko hapo, sisongi, nyimbo zangu haziendi. Mimi chenye ninaweza nikakwambia kwamba usikate tamaa. Yes. Na usijilinganishe na mwingine. Aha. Kwa sababu baraka, Mungu huwa anabariki kila mtu na anapangia kila mtu baraka zake. Kila mtu na baraka zake. My producer, yes, you, kila mtu na baraka zake. Huyu mwingine mwenye amekuja akakupita, hizo ni zake. Wewe ambia moyo wako, moyo wangu tulia.
Dio. Kwa sababu ninajua, as long as I'm still alive, God is not yet done with me. Oh, yes. Kuna kitu bado Mungu amenipangia. Bado, kuna kitu hajamalizana na mimi kabisa. Yeah. As long as umeamuka leo, like uko mzima. Dio. Kuwa na hopes za kesho. Aha. Kwa sababu, ya kesho ni mengine, ya leo ni mengine. Aha. Haujui ni nini Mungu amekupangia kesho. Kweli. Haujui ni nini Mungu amekupangia. Few minutes kutoka iyo masaa yenye unawaza iyo mambo. Uh-huh. So just be safe. Yes. Wewe achia Mungu akushughulikie. Uh-huh. Achia Mungu maisha yako mwenyewe ayatawale. Uh-huh. Mungu mwenyewe anajua vile huwa anabariki. Uh-huh. Na kuna baraka za kila mtu. Uh-huh. Amen. Amen. So lakini msiku za kubarikiwa ndizo tofauti. Ndizo tofauti. Ndiyo. So kuna mwenye atabarikiwa leo. Uh-huh. Kuna mwenye atabarikiwa next year. Yes, yes. Kuna mwenye alibarikiwa jana. Uh-huh. Kwa hivyo kila mtu ako na baraka zake, usijilinganishe na mwingine. Amen. Usiseme fulani amebarikiwa kuniliko, fulani amebarikiwa wa kwanza. Mm-hmm. Mungu anajua ni kwa nini amembariki wa kwanza. Kabisa. Na ni kwa nini wewe bado hujabarikiwa. Mm-hmm. So you just keep on moving. Mm-hmm. Wewe mwachie tu Mungu. Ndiyo. Endelea kusonga, mm-hmm, endelea kuomba, mm-hmm, endelea kufunga, usichoke. Kabisa. Mungu yeye huwa anatimiza na hadanganyi. Mm-hmm. Mungu akiahidi kitu, ameahidi. Ndio. Yeye si kama mwanadamu ahidi adanganye. Kabisa. Amen. Amen. So you just keep on moving. Mm. Utafikia baraka zako. Amen. Haziko mbali. Amen. Wewe ngangana tu na kuomba. Usijilinganishe na mtu. Kabisa. Huyo amepata leo, uh-huh, hiyo ni yake. Kabisa. Wewe yako ngojea. Inakuja. Inakuja. Yeah, amen. So mpendwa mtazamaji wetu wa LTWTV, vile umesikia Pastor Millicent ametuambia hapo ya kwamba it doesn't matter how long your blessings shall take. Yeah. Keep waiting on the Lord. Mm-hmm. Keep hoping and trusting in Him. Yes. Keep worshiping God. Amen. Ya kwamba usi give up na kusema kwamba mimi naona kana kwamba hii mambo imesha kuwa ngumu. Mm-hmm. Ya kwamba sitaweza. Vile nimekuambia hata mimi kuna mambo nilitamani sana kitambo. Yes. Kuna mambo nilitamani. Na nikakuwa naombea Mungu ya kwamba siku moja nikuje nikawa nayo. Wenda tu kutamka machache yao ni kwamba wakati nilikuwa nakuwa, nilikuwa natamani nikuje kuwa mwimbaji, at least mwenye I can do well in singing, vocally, playing instruments na vitu kama hizo. Nilipenda sana, manake nilikuwa nikisikia na nifika kwa damu. Ikakuwa nilikuwa sehemu moja pale Kericho, nilikuwa nafanya kazi pale, nilianza na kucheza na gita ya kawaida, box gita. Nikasonga, miaka kwenenda siku moja nikaitwa huku Nairobi kuja kucheza piano, kwa sababu pia nilikuwa nimeanza kujifunza piano. But my prayer was nikuje kuwa best na nikuje kuimba vizuri, alafu baadaye nikuje kufungua studio yangu. For sure, Mungu alitimiza haya maombi, na vile tunavyozungumza leo niko na studio yangu mwenyewe ambapo ni ya kurecord audio, na inanisaidia kwa sababu mimi nikisikia kurecord huwa siendi ati naangaika atinafanya nini, naamuka tu naenda pale kwa studio alafu natoa wimbo na maono yangu inaendelea kutimia vile nilikuwa nataka. Ni kumaanisha niliongoja Mungu na akanitumia. Actually nilipofungua studio sikuwa natarajia kurecord watu wengine. Nilikuwa nafungua studio. Kwa sababu napotunga nyimbo zifanye nini? Zikuwe zinaendelea kuenda pale. But Mungu naye nilipofungua akasema iwezi kuwa yako peke yako. Yes. Lazima pia wengine pia wafanye nini? Wapate nini hapo. Na tunashukuru Mungu leo inasumbua. Pia nikaendelea katika maombi, nikaanza kumuaminia Mungu kwamba nahitaji pia to own a video camera one day. Pia nikakuwa naaminia Mungu kwa hilo jambo. Na vile tunaongea na wewe, Mungu ametimiza mambo kama hayo katika maisha yangu niko nayo. Vile Mungu ametimiza mambo haya, mimi naendelea kuchunga hizi baraka ndani yake. Yes. Na kwa sababu muda wetu umeenda jioni, umeenda sana, ningependa tusome kitabu kimoja, alafu utakuwa unatumalizia kwa neno la maombi. Utakuwa natumalizia kwa neno la maombi. Switch it on. Utakuwa natumalizia kwa neno la maombi. Yes. Alafu tutasonga mbele.
Okay, tulikuwa kidogo producer angu alikuwa amenisignal hapo kidogo itilafu ya mitambo, but tumesema kwamba tunataka tumalizie, tunataka tusome pale mstari mmoja wa Biblia alafu tutakuwa tunamaliza. Lakini producer angu ameniambia kwamba hatuna muda, muda wetu umeisha hapa, kwa hivyo sina budi ya kutii na kuheshimu vile program zipo. Kwa hivyo jambo nileza sema tu ni kwamba kwa hayo machache ambayo tumejifunza siku ya leo, kila mmoja wetu akashike akayafanyie kazi, kwa sababu kitu naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, hawezi kuahidi jambo na akakose kutimiza. Mungu si muongo kwamba aseme atakupa ndoa na akose kukupa. Ukiona hata Sara pia aliongoja sana katika uzeni, wakati wameshafika menopause, wamejua kwamba sasa hili haliwezekani. Hapo ndio Mungu alifanya nini? Aliwatendea. Yes. Pia nawe nataka tu ni kuencourage leo ya kwamba wenda kuna watu wengi wanakuchekelea, wanakusengenya, wanasema ati huyu amekaa maisha mengi ama amekaa muda mrefu ndio huyu anazeeka, ana ndoa, hana mtoto. Wacha nikwambie, hata ukifanya nini, si wewe uwezi jipea mtoto mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe ndiye atakupa mtoto. Hata kama ukikimbilia, unaweza kimbilia ndoa ukisema kwamba wacha nikimbilia haraka haraka ndio nisizeeke, kumbe utakuwa unajiingiza wapi? Kwa moto. Naweza tu kuambia ni kwamba tulia vile ulivyo. Mungu ambaye ameruhusu ukae jinsi ulivyo mpaka wakati huu, ana mpango mzuri. Na wakati utakapofika aachilie hizo baraka, wale wanaokusengenya leo watakuja kucelebrate na wewe. Watakuja kusema kweli Mungu wako na anaweza kufanya haya. Kwa hivyo haijalishi ni muda mgani, haijalishi umeanzisha biashara mara ngapi zikaanguka, usi give up. Amuka tena, ukipata pesa tena anzisha ingine. Yeah. Ukiona tena umeanzisha hii tena ikakataa, don't give up. Tena amuka, anza ingine. Siku moja Mungu atasema enough is enough. Yeah. Na atasimamisha moja na utona inakuwa sawa. Yeah. Wenda umeanza huduma na miaka mingi ni wewe na familia yako mnakuanga tu pale, watu wanapita pale wanaangalia wanacheka. Don't give up. As long as God is in your midst, don't give up. Muendele kumuabudu, maana yeye siya ako katikati yenu. Yeah. Yende alikuita. Basi, anapokuwa katikati yenu kumaanisha kwamba hiyo kanisa yako complete. Usiogope, endelea kusonga mbele. Maana atatenda. Na atakapotenda, utaona watu wenyewe wanafanya nini? Wanakuja, hautenda kuita watu. Hautaenda kuwatafuta, wenyewe watajilete na watasema tumekuwa tukikuona hapa, tumekuwa tukitamani kuingia lakini sijui nini ilikuwa inatuzuia. Utasikia ushuhuda za kiajabu. So don't give up at any point. Yeah. Continue serving God, continue worshiping him, continue praying and fasting, continue moving on. Hata wakikusema mabaya, mtu hata akikusema mabaya hakupi maisha. Mtu hata akikusema mabaya hakupi pumzi. Mtu hata akikusimanga, si yeye anakulinda. Mm-hmm. Ni Mungu anakulinda. Yeah. Kwa hivyo, don't give up at any point. Wait on him and he will do you good at his own appointed time. Bwana Yesu asifiwe. Mm-hmm. So tunapoenda tu kumalizia, wewe jipe moyo ukijua kwamba wakati utakapofika Mwenyezi Mungu atakufanyia kile alichokiahidi. So kwa majina yangu, vile nilipo, sijui kama nilijitambulisha, lakini naomba kwamba nikaseme majina yangu naitwa Vincent Sunday, ama ukipenda unaweza niita Papa Vini, Minister Vincent au Pastor Sunday, na Mungu atakubariki. Tunapatikana katika maeneo ya Kahawa West pale Nairobi, ambapo tuko pale, Stevie Station zetu ziko pale. Na pia kama ungependa kuwa hosted pale, ungependa pia kukuja kutoa ushuhuda wako, interview yote pale, unakaribishwa sana na Mungu atakubariki. Ningependa kwamba Pastor Millicent, my wife, atumalizie kwa neno kwa ufupi na pia tufungie kwa neno la maombi, alafu tutakuwa tunaonana tena siku ya Jumanne wiki ijayo. Karibu sana. Amen. Mtazamaji wetu, naweza sema tu ya kwamba katika kuvumilia kuna baraka za kudumu. Na usichoke kungoja. You just keep on waiting upon the Lord. Na Mungu atakutendea. Haijalishi ni miaka ngapi utangoja. Haijalishi ni machungu kiasi gani utapitia. Kwa sababu dhahabu ikipita kwenye moto, ndipo huwa inang'aa zaidi. Kwa hivyo wewe unaandaliwa. Usichoke na usiwaze kwa hayo unayopita ndani.
uanze kukejeli ukisema mimi kwa nini, mimi mbona, mimi wae. Wachana na maswali, wewe kaa vizuri na Mungu wako na Mungu atakubariki. Amen. Wacha tukaweze kufunga katika neno la maombi. Baba, katika jina la Yesu, falmo falme, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu, uweza yote mtakatifu. Asante Yesu kwa ajili ya kipindi hiki, ulianza pamoja nasi. Tazama Yesu, tunapotamatisha, tunatamatisha na wewe. Yesu falmo falme, ninakualika mfalme wa Israeli, ndani ya mioyo zetu, ndani ya mioyo za mtazamaji wetu, yule ambaye ameshushika mahali falmo falme, shusha ndani mwetu Baba moyo wa kuvumilia. Wewe ni mwaminifu mtakatifu, kwa sababu tumekuwa tukikata tamaa katika maisha kwa ajili ya kukosa uvumilivu mtakatifu. Yesu tuwezeshe kwa kila jambo, tuwezeshe maana wewe ni mwaminifu, maana ukiwa nasi sisi tutaweza, peke yetu hatuwezi mtakatifu. Wacha ukapokee sifa na utukufu maana wewe ni mwaminifu. Wacha ukaguze kila mmoja jioni usiku wa leo, wacha ukakutana na hitaji la kila mmoja Yesu. Ukamuguzange falmo falme, ukamfinyange na kufanya jinsi wewe upendavyo. Nasi tutasema ni asante Baba. Tutakapopata shuhuda ya kwamba mimi nimetendewa, Yesu tutakushukuru tukisema ni asante maana wewe ni mwaminifu. Asante Jehova maana wewe ni Adonai. Tutakapokutana tena wiki lijalo, Yesu tutasema ni asante kwa sababu ni neema. Pokea sifa na utukufu maana wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Shalom. Wacha Mungu akubariki.